Mtazamaji, bila shaka sasa umewadia wakati wa kuandaa mazungumzo katika Jukwaa la Afya. Kama ilivyo ada, kila siku ya Jumatano inakuwa ni siku ya kuzungumzia masuala yanayohusiana ama kufungamana na masuala ya afya. Lakini leo bila shaka hapa studioni tumeandaa makala murwa kabisa. Tutakuwa tunazungumzia mikasa ya moto. Na kila kunapotokea masuala ya kuzungumzia mikasa ya moto, kuna vitu ambavyo vinakuja kichwani moja kwa moja, haswa mikasa ambayo tumeweza kuishuhudia hapa nchini. Mkasa ambao nakumbuka zaidi uliwahi kutokea ajali na kuua watu wengi, mkasa wa Sachangwan. Vile vile shule ya Changuli, vile vile wanafunzi wengi wakiangamia. Ni simulizi tu na historia ya mikasa mingi katika maeneo mengi. Lakini pia wengi watakumbuka kwamba majumbani pia kumetokea mikasa aina tofauti, afisini vile vile. Kwa mfano tutumie jiji la Nairobi miaka ya nyuma, katika moja ya maduka yaliokuwa kiuza bidhaa nyingi tu la Nakumat, kulitokea mkasa wa moto katikati mwa jiji na wananchi wengi kuweza kuangamia. Maswali yameulizwa, majibu mengine yametolewa, lakini kuna majibu mengi tu ambao bado hajaweza kupatikana. Lakini kila panapotokea mkasa, kuna ndugu zetu na dada zetu ambao huwa mstari wa mbele kujitokeza wa kwanza kuweza kuwasaidia wananchi ili kupata huduma, aidha huduma ya kwanza na kuweza kupata matibabu, na hatimaye pia vile vile kupeleka hospitalini na kuanza shughuli za matibabu. Mashirika yako mengi, lakini leo tunaanzia kuzungumzia na shirika la St. John's Ambulance. Wengi wanalifahamu, limekuwa likiandaa mikakati maeneo tofauti, kuandaa mazoezi shuleni, hospitalini, katika maeneo ya kazi, ili kutoa mafunzo ya moja kwa moja kwa wananchi. Leo pia tutakuwa na fursa kama hiyo adimu sana ya kuwa na ndugu zetu kutueleza mengi kuhusiana na mikasa ya moto. Moja kwa moja basi niwatambulize ndugu zangu walioko hapa studioni: Jackson Mutunga, mtaalamu wa mikasa ya moto, na vile vile Leila Nabwire, ni mtaalamu wa mikasa ya moto. Karibu sana katika studio zetu. Naona mmetupambia mambo mengi tu, lakini najua nitakwenda moja kwa moja mtueleze ni vifaa gani na umuhimu wake. Lakini pengine nikianza na wewe bwana Jackson, kwanza kabisa, kitu gani ambacho kimekuvutia wewe kujihusisha katika kutoa huduma kama hii, ambayo kwa wengi wataiona ni huduma ambayo ina hatari zake, ni huduma ambayo inakuweka moja kwa moja katika mstari wa mbele katika aidha hatari hata wakati fulani na kadhalika? Kitu gani ambacho kimekuvutia na umeshiriki masuala ya uokozi kama huu kwa muda gani sasa? Okay, asante. Ni kwanza ningependa kusema ni miaka kama 7-8 hivi katika huduma ya kwanza, na pia kufunza watu kuhusu moto na jinsi ya kujizuia. So sana vile unapata nyumbani kwa kazi watu wanaumia, na moto inaweza anzia wakati wowote ule. So ni sisi tu wenyewe tunaweza izuia isianze. So wakati unasikia watoto wamechomeka kwa nyumba, nani alianzisha ile moto? Labda ni wao, ama kuna pia vitu zingine pale utakavyoongelea zinaweza anzisha moto wapi? Pale nyumbani. So kuna huo mvuto pia, ukiambia mtu fanya hivi ama usifanye hivyo. Kuna zile unafaa ufanye ndio uzuie moto. Kuna ile ukifanya moto itaanzia. So kutojua kwa watu ni kwingi sana, lakini wakati unawahimiza inakuwa rahisi kwao kujizuia. Asante sana. Na wakishika na wanajaribu kufuata vile mmewaambia, pia inakupa furaha. Inakupa furaha. Asante sana. Huyo ni Jackson akizungumza. Pia baadaye tutakuwa tunazungumzia, maanake mara nyingi katika ajali zote ambazo tumeshuhudia, utakuta katika mikasa ya moto wananchi huwa kwa haraka wanasaidia katika kuokoa hali, lakini mara nyingine utajikuta wanajipata hawana vifaa na hawajui muongozo ama mwelekeo wanastahili kufuata. Kwa hivyo utakuwa unatueleza hayo. Leila, na wewe pia tueleze kitu gani ambacho kimekuvutia katika taaluma hii? Kwangu nitasema ni katika ile spirit ambayo tunaita humanitarianism. Humanitarianism ni ile hali ya kutotaka kuona watu wakiwa kwa uchungu, na utapata majanga mengi, moto ikiwa moja wa yale majanga ambayo yanaathiri wengi nchini, husababisha machungu kwa kifo, vidonda na makovu ya vitu kama hivyo. So nimekuwa na tamanio la kuweza kusaidia wengi kuweza kufahamu kuhusu haya majanga, especially masuala ya moto na jinsi ya kuweza kuzuia majanga kama hayo kutotendeka, na yakitendeka ni yapi tunaweza kuyafanya ili kuweza kuzuia madhara zaidi. Na
yes. Leila na Jackson, bila shaka tutakuwa na muda mrefu, pia tutakuwa tunazungumza na watazamaji vile vile kuweza kujua jinsi ya kuweza kukabiliana na mikasa ya moto na kitu kinachostahili kufanyika wakati majanga haya yanapotokea kwa dharura. Lakini kabla